kujala kuli. Na we example ya president wa America, Trump. Trump hali miaka 7 na wanejoe ibadi ya miaka 7. Yatageza program anti. Tukitegeza anti wakua bantu wakuzi. Baba tegele. Uinzo kubeda ngori mkuru ngori useful. Atina vile ya mkuru ngori uses. Yatageza kufa. Kukurado mumuluma. Watekede kwa ichalechi mumuluma. Mpozi chena uli chena tegele nja bade mwa HK for some time mwa janja bivwa mwa uto mwa chetu chena tegele. Ataba magamba, kama adi magambi ya mgongo, echitufu cheche. Ateka kati echu basawu baino chidamu. Aye chikiri wa tufu chidamu echu. Na mwete mwa mani. Uwa mwa mwala mwusu siga COVID. Manyungu wana mauli mba, manyungu wana mwuzi COVID ino. COVID isibi ya fupi. So ya food dechi ya badalu wa dechi the best people to answer to baina kubela basawo. Tunulia nti ya basawo na zembi ya ufuzi. Tuchituwa netino ba pressure ya musu kiri lako. Aha, asi pressure. Mutu asuro kufa na usuro kufa. Kuli muna vya ufuzi? Usuro kufa. Pressure usuro kufa tumuti na nebuta wa muna vya ufuzi. Ati ya abasi nge vigambo baga mentino bane ba amu kutem. Bede simbi onabu. Ah. Ateche mmanyi kechila lante nyumbe ni seba gala abadenga tata wa abwe uchitege mgerati wa mwita mkulu wa abwe wa mwita anga chitago uchitege ya geza kuninyo okuna itinga family nga tata wa abwe haba ntuba gamati abade wanja ulo nyo kusinzi na kuba ntubo na abade mbio ufuzi nga ye mtugo sobo sanga na kubuza na konga taina malala anti seba gala mbio ufuzi ya biingira mwa ina kienja ulo ya biingira mwa ina mu echo kubili mge mbio ufuzi ya bili probo. Ekisebi okuzi bya Uganda ba peasants babiyingiddemu ba villagers babifuti yenge byokuza bikugira ku local level international level yibo adabira chovola babadde Uganda abina ali muna be fudisi aba people power na ba nebibine bya tula ugambi bya ofuze chibi seba antu balategeshegeza no chinabwa kola chisa uchoga metino abantu byofuzi babiyononye tutunye sawe noti abantu banakatemba abiyetandenye cheza bigenda kuyada. Zeze kuwa mubaka wa Kampala South Webi chum. Na ya tebo tunu ya mba za Bobi Wine. Zo from day one ziba damba uzi inspiring people na kusa mwa bantuko. Sibuli mwingi ndi anajia mpolitics ya kufuna fame nge ya Bobi Wine. Ito kutisoboka. Sibuli mpunti ya imba ya kufuna kwa gali kwa angaji. Ye from day one ya riayi abada imba imba za kununula wa yose chumwa gazi. Kubu za chumwe chitari kubine ino. Tula bante chifochi abada zeko. No mimbi kamijo nchi ya zeko. Oloza kamijo ni mtu mtuko kujia kwa Lord Mayor. Tutunia tindo kamijo ni yaze mtufochi ya Lord Mayor. Gwengo mtu osomu wa gire kufuga. No kamijo ni sisho mbulo wa mayor. Sisho mbulo onda kulire ya wa yin. Sisho mbulo onda kamijo wa mayor. Suboka. Duwachi. Takulifanyi ya kwele mayor. Asolo kakulifanyi ya kwele president wa wa yin. Sisho wa mayor. Mwete mwloza ni mtu musiru mtu mwlete mwlete mwlete. Kamijo ni president wa wa yin. Minecho wa mayor na. Tatisobola. No. Tak qualifying. Saka mimi ni mmoja wa mmeyo sibiri zile miaka mukaga. Luachi. I know him. Tumanyiganye.
Njaga, butami. No, the moment you see the beauty and you come to me. At a Califaga Nagomul and Dam for Jack at all. Then goes up with the house. I'm going to be a new year.